Utaingia hivi nikuje nisimame hapa. Nikishasimama hapo unafanya kazi vizuri, unasikia? Sawa. Una role sahihi vizuri. Sawa eh. Acha kuongea kwa video. Tumekuja Nairobi kwa hustle. Nini nakuzungua hapo? Nataka kuturudisha tu sawa. Sawa. Acha mchezo wewe. Ulitoa wapi? Ulitoa wapi? Ulitoa wapi? Wewe nini imekuleta hapa? Kitu imeleta hapa nitufanye interview. Interview nyingine ni sisi tuliachana kazi. Nimepata comments poa. Watu wana comment vipaji nimezito kujua na fadi group site wa post. Tunafanya mwisho. Kazi ni editing. Editing haziharibu mambo tena. Na ni ya mwisho na aturudi. Editing na editor haziharibu mambo. Na hii vitu ya nyuma unatoa. Sisi ni watu kutoka coast. Nini unatokea wewe? Unatokea kuruia hapo hivi? Mbona ni ngiri kuruia kwa vitu yetu ya kijeti coast? Relax. Ah, mimi moyo wangu umechomoka. Relax tu. Moyo wangu umechomoka bwana. Ah. Wale Malindi. Dera. Wale Malindi. Dera. Pojo. Pojo. Mdalasini. Mdalasini. Ah. Kwa sawa. Nisharu. Haya. Kwa sawa kameramani. Niko sawa, niko njui dhe. Kabisa. Kabisa. Kwa ni njui kaa. Nasikia tu njaa, nasikia njaa. Nasikia njaa. Ukulisha kameramani wako. Nasikia njaa. Karibuni kwenye hatujielewi show. Amerudi tena. Sio jina. Sinipete jina langu jamani, watu walijua. Yasemekana kuwa wewe wajifungia kwenye blanketi na mkeo kisha wajamba. Ukweli ulongo? Ukweli nusu, uongo nusu. Ukweli wapi, ulongo wapi? Ukweli ndio najifunika blanketi moja na mke wangu. Nalo sikatai. Yeah. Uongo sinyambi. Sina kinyambizi mimi. Ila sasa njoo anuka mnyambo. Pole. Mimi sinuki mnyambo. Ila maybe perfume ambayo nimepewa na mke wangu yanuka mnyambo. Ila mimi sinuki mnyambo. Jambo chako cha nuka kweli. Ila swali la pili. Yasemekana kuwa wewe watumia msala katika hoteli zote ambazo umeingia, watumia msala na upigi flashing. Sana sana kuna yule mmoja ambaye akusumbua wakijaribu kufurashi yaonekana yako ni very strong. Inasema resist, reject, hataki kwema. Ukweli ulongo? Ukweli nusu, uongo nusu. Ukweli unatokea mahali ambapo mimi ndio, mimi huenda kwa hoteli za kifahari mimi. Mimi nenda hoteli za kifahari, mimi nimeingia hoteli ambayo Hassan Joho hakula huko. Nimeingia hivi na tunaingia hivi Ruto yoingia. Naingia hivi Songo ya kitu. Naitisha serviette, shikia tisha serviette. Kwenda kwa choo ndio sikatai mimi wewe. Na uenda choo za kifahari. Hizo hazitaji kuflash na mkono. Wewe sema tu flash na ya flash. Ila pale kwa uongo mimi. Mimi wana flash. Yaani mimi si yule mtu ambaye si ati si flash. Na flash. Ila wajua yaonekana ukweli yako yasumbua. Kwa sababu wewe ukaa mgumu wewe. Kukuwa na ugumu sikatai. Mimi ngozi yangu ngumu kama mama. Ila sasa ugumu pale kwa shoni anaye si bibi. Mimi utoa ile maji maji. Ile ambalo ukiflash tu hivi yayuka mbio mbio na maji yaende. Sawa, usilifanye roho yangu ichafuke. Swali la tatu. Yasemekana kuwa cheka nini sasa? Nakaa kikaragosi wewe nani? Nasema kati kidogo. Bana tuko serious. Unapata stanga rekesh kwa nyama mashu na kujiyuka pana. Mashu na yeyuka tu pia. Wachana na hiyo story. Shonde na yeyuka. Ina yeyuka na mashu. Nasema mcheke bwana. Sawa basi, sawa, sawa. Sawa, sawa. Nirudishe kikosi, nirudishe kikosi, nirudishe kikosi. Wale. Wale Malindi. Dera pojo. Mahambri. Nani anakuambia mcha bwana? Sisi tunamshuta mwa tushuti. Unani alikuwa ndio sababu kuzona na mwalimu mmoja. Kama mtaru huyo. Mangwisi yake. Sisi ndapo inurui. Kuna ndani nani wewe? Hapo ndo kwa mwele rekasi mna kaka kula mitu bichi. Hakuna ngapi nani? Kula hivi nikili. Ah. Watu wengine wengine ndo kama wako kazi ya. Wanaanza kwa kazi. Hao ndio wani mazi mwenye yuko na yuko kwa basi. Na wewe ndio unanyapa nyapa hapo. Kila sana zinasikia kwa interview una stupid. Tumalize kwani. Kwa kisogo.
kwa kisogo. Uongo. Acha na huyu leta mimi nikashikie. Ah, tuendelee. Continuity iko sawa. Iko fit. Haya. Poleni kwenye hitilafu hiyo ya kiumeme ila tumerudi. Swali langu la mwisho kwako. Yasemekana kuwa na umri wako wa Goliato kuanzia juu mpaka chini ati wewe waogopa kwenda nje kukojoa. Una ndoo kwenye nyumba ambayo wajitumia kujisaidia. Ukweli urongo. Ukweli nusu, urongo nusu. Wapi ukweli, wapi urongo? Goliato. Ukweli mimi wampa usiku kwenda nje kukojoa. Ila uongo watokea kuwa bado ziendangi nje kukojoa. I'm not sure if you're going to be able to do it. I'm going to go to the house. Watu watoe maoni kabisa, watu wa like, wambia tu follow na subscribe, wani follow kwa kufollow, watu follow kwa watu follow nini, watu wanajua jani kati, watu wanajua jani pila mimi utakuwa, watu wanajua jani pila mimi utakuwa, huwezi sema watu mimi nakuwa ndio pia ukue sisi kima poka ni hata kufanya sikie watu tukisema watu follow watajua channel ni yetu, watajua channel ni yetu na kwa watu channel ni yao, wewe ni mgeni nini ujui maneno na kuchanga bosi utakusikia hiyo masaa yote sikuwa na record. Unasema nini huyu? Siko na rekodaki.